sana. Eh? Mchafu jina mkubwa. Alafu wewe umesunda kabisa, si ndio? Hapana. I'm pregnant. So amekata majukumu na siwezi lea peke yangu. Sasa tunakufanyia ni rahisi. Kutolea majukumu ya kumlea na kujilea. Nitaamua ni kufanyia shughuli moja tu. Hapana. Nitanyamaza. Na post zote nitaenda ni delete. Msichana mrembo kama wewe. Mungu kupatana wazee, si ndio? Nasikia sijui unawasifu aje? Mababas. Mababas, si ndio? Eh? At left them opportunity, si ndio? Sikuwa najua. Spare my life. Nitaenda di kwa press, niseme hizi vitu zote ni za uongo. Spare my life. Umechelewa. Mambo iwe funzo kwa wasichana wengine kama wewe warembo hivi kusumbuana na nisamee. Kuna dumbo, fikiria kitu nimebebea huko ndani. Iwe mbeba mtu ama hata kichwa mbuzi inisumbue akili. Nimekuja shughuli, hebu niache kwanza. Sawa. Najua tu si survive na hii historia kwa madawa se. But sisi at some point sisi ni binadamu. Bitsi ni binadamu, mazombi sikusumbua akili. Hii ni kinatulisha hii mtaa bana. Sawa. Sawa. Okay, nikikwambia umto isi wa boss. Unajuaje? Ndio DNA zake. Ndio maana sasa tunapata. Tulia boss, tulia wewe, tulia ni mtoi wangu tunaongelea hapa. Ni mtoi wangu. Buda, mbona uko inaambia maneno? Niliogopa sawa basi. But sasa hivi utanisaidia au utanisaidia? Buda, mimi nikusaidia kusukuma. Number 1. Sawa, tufanye hivi. Tumchukue tumpeleke mali safe, eh? Alafu turudi kwa boss tumwambie tushamaliza hii shughuli. Buda, sasa umefanya nini? Umefanya nini?